Nisikilize bwana. Mimi nilijua kwamba haya mambo yataleta ugumu mbele ya safari. Lakini wewe ukaniaminisha kwamba kila kitu kitakuwa sawa. Baba, usiwe na wasiwasi. Sasa unaona yalipofikia? Baba, usi wakati wa kuendelea kulaumu, na mimi nimekuja hapa nikitegemea nitapata mawazo ya busara kutoka kwako kwamba nifanye nini. Sasa wanaendelea kulaumu tena baba. Hivi bila kulaumiwa wewe utaimarika kweli wewe? Kimsingi hapa hakuna ndoa tena. Ndoa ni makubaliano na maridhiano ya pande mbili. Sasa kama upande mmoja wa kikeni hautaki, kuna nini tena hapa? Kuna ndoa? Baba, mimi nalisubiria ni maamuzi ya Musa na msimamo wake. Na anaweka wazi kabisa mbele ya wazazi wangu msitiri kabisa. Kama Musa atakuwa yuko tayari kufunga ndoa na mimi, hata msiposhiriki mimi nitafunga naye ndoa bwana. Hebu jaribu kusikiliza mawazo ya wazazi wako. Haya. Beni unajidanganya. Hakuna ndoa kama hiyo. Ni bora ukatafuta mwanamke wa dini yako ukaoa. Ni nani aliyekwambia wanawake wamechoka kuzaa watoto wa kike? Bure kabisa, umekuwa ovyo. Mimi ndiye niliyekuzaa. Mimi baba yako nikisema neno langu chini alidondoki bure. Angalia watoto mnazaa siku hizi wanawake, sio mnatoa uchafu. Baba huko unakoendea kwingine. Kwa hiyo yule mimi nimezaa peke yangu. Sio peke yako, lakini Beni huyu alikuwa na akili kweli, lakini siku hizi amekuwa waovyo kabisa. Kwa hiyo mimi ndio nimemharibu. Ben, kwa hiki kilichotokea, sijui unawaza kufanya nini? Nafikiri namsubiri Busa atakuja na wazo gani. Na kama itakuwa tofauti, I'm back to square A. Na kwa lile tukio, unafikiri atakuelewa? Mbona hili inaelezeka? Na ukizingatia Merea hayuko tena hapa nchini. Basi mimi naona ungejaribu kumpigia, mzungumze, mjaribu kuwekana sawa. Set up a meeting, mkutane, mdiscuss ya matatizo na kila kitu kikae sawa. Good idea. Let me do so. Can you check again? Okay. Mtu wenyewe uko nampigia kumbe naye ndo anafika. Karibu. Busra, wazazi wangu wamekuwa na mawazo kama wazazi wako. Lakini msimamo wangu uko pale pale. Lazima nikuoe. Busra, you know how much I love you. Haijalishi mapito gani nitapita, lazima nikuoe Busra. Acha familia yangu nitenge, acha wazazi wangu wanitenge. Lazima nikuoe Busra. Acha babangu na mamangu wanitenge, wewe ndo baba yangu, wewe ndo mama yangu. I love you Busra. Ben, ndo nimeleta kwako. Tukae chini tuongee. No Ben, haina haja. Tukae chini. Sidhani kama kuna muda wa kupoteza. Msimamo wangu uko kusawa na familia yangu. Busra, siwezi kuwasaliti wazazi wangu Ben. Oa mwanamke wa imani yako. Wewe umeamua kunisaliti na wewe? Mimi nilijua katika hili utakuwa upande wangu. Ndio nakusaliti, lakini hata wewe ulinisaliti pia. Ishi maisha yako, mimi niishi maisha yangu Ben. Mbona unataka kuongea vitu ambavyo havipo? Busra. Kuna kitu nilisahau Ben. Hii pete ulinivisha kwa heshima. Yes? Lakini naona muda wake umeisha. No. I am no longer comfortable with it. Don't do that, please. Here's your ring. Don't do that. Busra! Oh, Busra!
Pole sana brother. But why me? Why me? Why always me? Binafsi mimi mwenyewe sikujua kama mambo yenyewe ni mazito kiasi hiki. Nimeamua kubadilisha mfumo wangu wa maisha na makazi, kwa hiyo nahamia Zambia sasa. Raymond, Yeah. Na hilo ndo kubwa, kwa sababu nimechoka kuwa kibaraka wako, nimechoka kuishi nyuma ya kivuli chako. Nahitaji kufanya maisha yangu na kuwa na maamuzi yangu binafsi bila kushirikishwa au kumshirikisha mtu yoyote yule. Raymond, Kwa kikubwa ninachotaka kusema ni kwamba mimi nikutakia kila laheri katika kupigania penzi lako, na pengine ufanikiwe kumpata tena. Utanisamehe kwa hili, ila hayo ni maamuzi yangu. mimi nilijua utakuwa nami karibu kunifariji katika kipindi hichi. Leo unaniacha katika hali hii Raymond. Kweli? Tumekuwa pamoja kwenye shida, kwenye raha tunashirikiana. Leo unaamua hata kusubiri tu ili lipite. Unaamua kunifanyia hivi Raymond. Kwa nini? Kwa nini my friend? Mimi nafikiri naishi hapa. You will always be my brother. I'm sorry. Hello? Salama, nani mwenzangu? Ndio. Yeah. Ajali? Na mgonjwa wangu hapa anaitwa Ben. Ya, mimi ndiye nilikupigia simu. Vipi hali yake? Kweli hali yake sio nzuri. Na ni muda wote kutoka kunitoa ICU kwa chumba hicho hapo. Usilie Musa. Mimi ni mzima. Sijapata ajali yoyote ile. Nilisikia unaondoka na nikawa sina namna ya kufanya. Ilibidi nifanye hivi ili niweze kupata muda kuongea na wewe. Ben, unataka kusikia nini kutoka kwangu? Nimeshakwambia msimamo wangu ulivyo. Unataka nini tena? Busra, najua yote uliyosema haikuwa akili zako wala mawazo yako, ila kuna kitu kilikusababisha mpaka ukafanya hivyo. Ben, mimi nimeshakupa uhuru kuendelea na mipango yako ya ndoa. Nimekupa uhuru, siwezi kuingilia tena maisha yako. Busra, ndoa gani tena? Au unafikiria Merea alivyorudi labda mimi nitarudi kwa naye tena? Busra, isitoshe Merea amekuja na mimba, na mimi nilishamtoa kwenye akili yangu kabisa kama siwezi kuwa naye. Busra, Ben, sijamuongelea Merea kabisa na wala sijafikiria yaani, kwa sababu ninajua Merea hawezi kurudi kwenye maisha yako na akilini mwako hayumo. sasa Busra, kama unajua yote hayo, tatizo ni nini tena? Kwa nini unanitesa? Kwa nini unanifanya nashindwa kupata usingizi? Unajua tangu umeniambia mimi vile silali. Naumia Busra. Of course, tatizo lipo. Na ndio nilikuwa nataka nijue tatizo lenyewe.
Ben, siku ile ya kikao na wajomba zangu, baada ya wao kung'ang'ania msimamo wao ule ule, mimi nilikuwa nimeamua kwamba nataka kuhama nyumbani, na mpaka naingia chumbani, nilitoka pale nikaingia chumbani kwangu, ni wazo ambalo lilikuwa kichwani kwangu. Baada ya hapo nilipokea message. Siwezi kuishi kwa mawazo ya watu. Haya ni maisha yangu na maamuzi nafanya mimi. Na Beni nitakuwa naye. Hata kama familia itanitenga sijali, nitakuwa na Beni. Nini hichi kinaendelea? Hani, namba yako yapata wapi? Beni uko hivi. Na maana Beni kweli ndivyo alivyo hivi. Vipi? Kuna msiba? Kila siku nilikuwa nakwambia nini? Leo vipi? Yamekukuta Mama. Niache. Niache nilie, niache nijisikie ninavyojisikia, niache mama. Siwezi kukuacha. Kila siku nilikuwa nakupigia kelele mwanaume, mlete hapa nyumbani ajitambulishe, hutaki. Uko unategemea nini? Sasa yamekukuta shoga yangu vipi? Naomba nikwambie kitu kimoja mwanangu. Wewe usome mwanangu. Kaa tulia. Utapata mwanaume mzuri anayekupenda na unampenda. Sawa? Utaki usitaki yule mwanaume sio mwanaume. Mama niache. Habari ndio hiyo nimeshakwambia hivi. Habari ndio hiyo. Achana na mwanaume. Sasa napata picha kwamba yote haya yaliyofanyika ilikuwa ni mchezo. Ben, kwa hiyo unataka kuniambia hata kama ni mchezo mchafu ulifanywa, hizo picha sio wewe? Bushra, ni ukweli mtupu kwamba alionekana kwenye picha ni mimi. Siwezi kulikataa hilo. Ila ukweli ni kwamba nilikuwa sijitambui. Na mimi siku wamefanya hivi, walinikia labda madawa au kitu kwenye kinywaji. Sikuwa najitambua Bushra. Naomba niamini hivyo. Kwanza mwanamke ni nani Ben? Huyu mwanamke ni bosi wangu. Na amekuwa akinitaka muda mrefu sana. Na msimamo wangu wa kutokumkubali ulikuwa uko pale pale. Nadhani ndo ameamua kuja na mbinu hii. Okay, namba yako kapata wapi? Kuhusu namba yako, naamini siku ile alipopokea simu Stewart, itakuwa alijua. Na akajua si mimi na wewe